Wananchi wangotani hamjambo. Mzashi daji. Ni tototo. Harambe. Harambe. UDA. UDA. Kweli nimefika Kilifi. Na niko na ujumbe wa kupeleka kule kwetu Muranga na Mount Kenya. Ya kwamba kumbe sio sisi tu tuko na hasla. Hata Kilifi wamewata kitendawili wako ndani ya Kenya Kwanza. Na wacha niwahakikishie wananchi wote wa Gotani na Kilifi. Mnajua mimi nimetoka kilomita mingi kufika hapa. Kwa sababu Muranga ni bali kiasi. Muranga, si mnajua Muranga? Majirani wetu mnajua ni Kiabu na Nyeri. Pahali inaitwa Dharakanithi kwenye kura inakuja na Treira. Si mnajua Dharakanithi? Na mnajua Meru. Mnajua Laikipia. Nyadarua. Na huko Nakuru. Na kaunti zote za Mlima Kenya. Sisi kura zetu ziko kwa kikapu moja. Na hiyo kikapu ni ya huyu mwenzetu. Mwenye amepata shida kama sisi. Mwenye anaelewa mashida za Mkenya wa kawaida. Na tumesema Mlima Kenya kura zetu ni za William Samoei Ruto. Na tuko na jambo mingi kama sisi wa Kenya. Ya kwanza, sisi mwaka wa 2017, kama watu wa Mlima Kenya, tuliona kuna pahali tuliteleza. Tukaambiwa huyu ni mmoja wetu. Anaitwa jina kama yetu. Hatukutuguza vizuri tuone, yeye sio mmoja wetu. Kwa sababu, yeye mwenye amekalia saa hizi, mnajua rais wetu? Mnajua tulimpea kura zetu zote watu wa Mlima Kenya. Lakini vile amewalet down kama watu wa Kilifi. Hata kule Mount Kenya, tunamuhesabia siku tumpeleke nyumbani wakiwa na hiyo kibaraka yake mtu wa kitendawili. Kwa sababu tulimchagua apeleke Kenya yetu mbele. Lakini amepeleka Kenya yetu nyuma. Na ndio mnaona kama kuna watu ambao wanahesabu siku tumpeleke nyumbani ni sisi watu wa mlima. Kwa sababu gani? Yeye tangu akuwe rais, biashara za watu wa Kilifi, biashara za watu wa Muranga, biashara za watu wa Mlima Kenya na Kenya mzima zimedidimia, zimeenda chini. Ameharibu uchumi wa Kenya, amekopa pesa ambazo karibu nchi yetu itotwe na wa China na wale wengine. Lakini cha muhimu sana ni kwamba rais wetu wakati walikuwa nafanya kazi na makamu wake William Ruto vizuri. Wakati wa first term yao tuliona ya kwamba bei ya bidhaa zile wa Kenya wengi wanatumia ilikuwa affordable, ilikuwa chini. Unga ya mahindi, unga ya ugali ilikuwa around 75 to 90 shillings. Munajua fertilizer ile tunatumia kulima ilikuwa 2000 to 2500. Munajua chumvi bei yake haikuwa imepanda. Chumvi imepanda na hii second term ya Uhuru Kenyatta na rafiki yake yule wa Salamu. Na ndio tumesema sisi kama wa Kenya tunaangalia rais mwenye yeye anaelewa mashida zetu kama wa Kenya wa kawaida. Hii second term ya Uhuru Kenyatta na huyu mzee wake rafiki yake Tinga. Sasa unga ya ugali imefika zaidi ya shilingi 200. Ati ukienda kwa duka ununue unga tatu watu wanakuangalia kwa street kama umekuwa bwenyenye. Mafuta ya kupikia imepanda juu, wengi wanachemsha chakula. Na ndio tunasema sisi kama Kenya Kwanza, sisi kama wananchi wa Kenya,
sisi tumejajaruka. Tunachagua serikali ambayo itapeleka bei ya uga chini. Ipeleke bei ya fertilizer chini. Bei ya sukari chini. Bei ya uga ya chapati chini. Na hiyo serikali ni ya mtendakazi William Samoei Ruto. Jambo ya pili, mimi nataka niwahakikishie. Munaona miaka yangu umri bado ni kijana. Sisi kama Kenya Kwanza tumesema, hapa Kilifi mukienda mukipereka watoto secondary schools. Hata wenye wako day schools. Tunaambiwa ni ya bure, lakini munalipa karo. Ama hapa Kilifi ya mlipi? Munalipa day school ama hamlipi? Tunaambiwa ni pesa ya chakula, 4,000 to 5,000 per term. Sisi kama Kenya Kwanza tumesema, shule ya sekondari ya day school, tutalipia mzazi hiyo pesa anaitishwa ya chakula. Masomo itakuwa ni free and totally free watu ambao wanaenda day schools. Na tumesema kabla Christmas ya hii mwaka, Mkenya wote atakuwa na kadi. Na mwenye hana uwezo, serikali ya Mheshimiwa William Ruto italipa. Mkenya atakuwa naenda hospitali, anatibiwa magonjwa zote, na anaenda nyumbani bila kuitishwa chochote. Na ndio maana pia tumesema hawa wakongwe wetu, nikimalizia, tunataka pesa ile ya wazee wakue wanawekewa every month timely, na inawekwa mpaka kwa simu wanatolea kutoka nyumbani kwa M-Pesa. Lakini vijana wa Kilifi, nataka niwaeleze ya mwisho. Kuna pesa tulipitisha bunge, pesa ya vijana mtaani. Na hiyo pesa kabla tuvuje bunge, tulipitisha vijana wa Kenya wengi wapewe kibarua ya kujitafutia unga kwa hii wakati ambao ni mgumu. Na tukaweka kijana akichukuliwa kazi mtaani, anafaa analipwa shilingi 1,000 kila siku. Nasikia Matiangi na Kebisho wanakata hiyo pesa, ati wanalipa vijana shilingi 455. Tunawaambia serikali ya Kenya Kwanza ikiingia, Matiangi na Kebisho lazima pesa ya vijana murudishe, hamutakula pesa ya vijana wa Kenya. Tuko pamoja hapo? Munachagua William Ruto? Kama vile mlima Kenya tumeamua? Na mzee wa kitadawili aenda nyumbani? Na akijaribu kurusha mawe tumweke kwa huru baru? Tumpeleke mpaka bodo? Tumesema namna hiyo? Wacha nione kura ya William Samoei Ruto. Wacha nione kura ya gavana wetu, shagazi wa taifa, Aisha Jumwa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana. Na siraha za mkuu hala yuyu. Hanachi chana hano.